Kulikoni kijana wangu leo? Shikamoo. Maraba, mbona unaondoka kwa kunyatia? Kuna mtu namwaya hapo mjini, nichukue hela yangu nilipe kodi yako, maona ndio. Kodi ipi tena mwanangu? Ah, kodi yako mwezi mtatu. Kwani mwenzio Bizura semkuja kulipa kodi yako tangu jana? Bizura? Eh, mke wako. Mke wangu? Ndiyo. Mke wangu zuri. Tena itoshe amelipa kodi ya mwaka mzima. Hongera sana. Ha. Kila kijana anayekuja na mke nyumba hii lazima awe muoga. Kisha mwana Sharifa Mwajuma anakuwa muoga. Haya binti Zura naye kilichomfanya alete kodi bila mume wake kujua nyumba. Kondo kujipendekeza kwenyewe. Bwana vipi? Ase safi. Habari za siku nyingi? Ase nzuri. Kwema? Eh, safi ndugu yangu. Za muda mrefu. Salama. Ase karibu sana. Asante. Eh. Lakini jamaa wangu sasa umependeza na nyumba kana ndevu unajua zilikuwa zimezagaza. Ndugu yangu mambo ni mengi, mambo ni mengi. Eje mambo ukiwa dukani hapa ndugu yangu hata muda kutoka hamna. Nene hata siku ile nilipata muda mdogo wa kuja kuzungumza na wewe kidogo katika hali ya kushauriana katika swala hiyo sisi bwana katika maisha lazima tushauriane. Ni kweli. Leo nikapata muda kidogo chapu nimeenda pale nikanyonyua ndo kwa maana kuna bila fulani ilikuwa sipo. Nimefungua muda sio mrefu. Sasa hivi sasa umeng'aa. Yaani kumbe bado kijana mdogo. Mimi bwana sikiliza. Unajua jamaa yangu sikiliza nikwambie. Usio watu kwamba wataki kupendeza. Majukumu. Majukumu ni mengi. Majukumu ni mengi. Sasa majukumu yanapokuwa ni mengi ndio unajikuta kwamba unashindwa kufanya. Shughuli kuna shughuli zingine za kibinafsi kama hizo kwenda saluni saa nyingine kufua mambo mengine. Ukija dukani kama hivyo unakuwa busy muda wote. Ukija nyumbani umechoka umelala. Kesho asubuhi ukipata time ni siku moja moja kama hivi. Siku tumekutana tukashauriana mambo matatu. Leo ndo kama hivi unavyoniona leo tumekutana tena. Kwa hiyo bwana nashukuru. Karibu sana. Asante. Sasa eh. Mwana Mangi
Jua nina deni la nyuma hapa dukani kwako. Eh, hilo natambua deni lako. Lakini sasa deni lako wewe umeshalipiwa na Zura. Ameshalipa hela yako lile deni lote na pia hapa kalipa na hela nyingine akasema kwamba wewe utakuja kuchukua nini? Unga nusu. Kwa hiyo ameshalipa kila kitu. Kwa hiyo kabakia cheche tu hapa. Kwa hiyo Zuhura akulipia wewe. Kakulipia, kaja hapa. Yeye anakufahamu. Hawezi kukulipia mtu ambaye asikufahamu. Anakufahamu kabisa akasema bwana atakuja bwana Zechonge hapa, atakuja kuchukua bwana unga nusu na pia nimelipa deni lake. Kwa hiyo nadhani wewe ulishaongea naye. Nadhani kila kitu yenyewe mnafahamiana. Kwa hiyo sio na shaka kabisa ndugu yangu. Wewe tu ni usemi sasa. Sawa bwana mami. Naomba nipatie unga nusu. Na mimi nitaongea zaidi labda siku nyingine. Kwa nini hamfahamiani na hamfahamiana Zura? Acha kunitania bwana ndugu yangu. Wewe unafahamiana na Zura sema sasa wewe unakuwa wajanja. Jojo vijana mna mambo mengi. Hapana jamani. Yeye mko na kuna kitu kumwelewa Zura. Usijali. Eh? Hata mimi mwenyewe mambo ninayo kwa sababu hapa mtaani unapoona kote hapa wanakuja kiroho wazuri wazuri. Mimi si doesamu hapa mimi mtau. Mimi doesamu hapa yani mtau wote. Mimi hapa wananikubali sana. Kwa hiyo bwana subiri kupimia kwanza unga wako. Kupimia unga wako nusu. Umeshalipiwa na Zura, nyinyi mnajuana na Zura hapo bwana. Eh. Haya bwana. Yeye bwana na Zura mnajuana. Kuna sharti mbili. Ah, unatakiwa kufuate.
aidha mimi niende au wewe. Zuri ni hatari sana, usiogope au utamwona tena. Usiogope, chukue. Utamwona tena, utamwona tena, utamwona tena, wala usiogope. Chukua, chukua, mbona kimbia?